Natuombee safari ya mzee iende vizuri. Rafiki aliyemwongozi ifikapo mwisho wa mwendo wetu, na tamani katika mbinguni. Nifikapo mwisho wa mwendo safari ikomapo siku za mwisho, nitakaribishwa na pendo. Rafiki aliye mwongozi ifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, natamani katika mbinguni. Ifikapo mwisho wa mwendo safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na mwendo na mwendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea ifikapo mwisho wa mwendo. Ewe Mwenyezi wetu Mungu uishiye mbinguni, leo hii ni sherehe iliyo muhimu kwa huyu mjumbe wako Reverend Samuel Modore. Kanisa lake limekaa, jamii yake imekaa. Lengo lao Mwenyezi Mungu ni kutoa heshima yao ya mwisho kwa mjumbe huyu. Vile ulivyomtuma atende kazi, amepanda milima na mabonde akiendesha kazi ya huduma. Na wewe ndiye uliyempa nguvu, Bwana wastahili kuabudiwa. Endelea kuunga wengine nguvu, endelea kuwaunga mkono wako wa baraka. Uendelee kusimama na wachungaji, na wao tena watengeneze historia kama Bwana Modore. Roho Bwana utawale. Linda wachungaji. Bariki maisha ya wachungaji. Bariki Mwenyezi Mungu familia za wachungaji, washiriki wakiwemo na watoto wako wote. Mwenyezi Mungu wako nasi hapa, ubarikiwe na neema yako Mwenyezi Mungu itawale. Mwenyezi Mungu mtakatifu, ndani ya makanisa na ndani ya ulimwengu tunakaa na wajane na mayatima. Hata katika jamii ya Modore, mama amebaki hapa, mama mjane, pamoja na watoto wake wote, mayatima na wajane. Bwana ni mali yao, uwabariki maishani mwao. Wewe utabaki kamwe mama na baba yao, na Roho Mtakatifu shika ushukani wa maisha yao. Sande kwa ajili ya waheshimiwa wamenyenyekea pia kuja kuomboleza nasi. Roho wa Bwana, wote waliofika, wakubwa kwa wadogo, kwa heshima ya kuomboleza katika mji huu, neema yako na baraka Bwana iwatawale. Kenya yetu Bwana iwe na amani. Guza kila pembe ya nchi ya Kenya. Guza viongozi wote ndani ya nchi ya Kenya. Wahubiri amani, wahubiri upendo. Kumbuka jamii ambazo zimeathiriwa na mafuriko. Kumbuka jamii ambazo zimeathiriwa na vita. Kumbuka jamii ambazo zimeathirika na njaa. Haya yote ni majanga Mwenyezi Mungu, na mashida mbalimbali uondoe. Magonjwa kwa watoto wako uondoe. Neema yako Bwana itawale, na neno lihubiriwe kwa mamlaka ya Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante. Mungu awabariki sana.